Wetu heshima Mola akujalie heri na akuepushie shari siku zote ukihudumia taifa na ukituongoza, akujalie Mungu, akujalie nguvu alizomjalia Samsoni na vile vile hekima aliyomjalia nabii. Second generation, we have the first one is the service is the VN4. This VN4, the one we are now requiring, we received spares recently, and this one we have that to 80%. Maybe within 2 weeks it will be ready for deployment. Performing well. Most of them are deployed, and the others we are still preparing them so that we can deploy them. This is it. No, sir. It has been here for some years. Yes, sir. Tupige makofi jamani, tupige makofi. Gari la kwanza limeweza kuondoka, gari la pale ya mgeni wetu rasmi. Tupige makofi tafadhali, tupige makofi tafadhali. Gari la tatu, tupigie makofi tena.